Mlotoka Iringa karibu nindo Dar es Salaam. Hakuna vumbi, hakuna mbu. Najua mshazoea mbao mbao kule mafinga, si ndio? Wakubwa wote shikamoni. Wadogo pia malaba, matajiri wenzangu naomba tunyoshe mikono hivi. Tuonane. Maanake saizi za matajiri waga fupi sana kuliko saizi za maskini wengi. Basi ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru kwanza John kwa kunialika, kwa sababu kama rafiki yake mwenye kuanzia bilioni moja kwenda mbele ndio umepewa kadi. Mimi nakushukuru sana John, kule mafinga mnamuita Master J, si ndio? Bibie naomba usimame. Naomba pia tumpige makofi mengi sana bi harusi. Jamani, kuolewa ni bahati, si ndio? Sio uzuri. Tumeona kuna watu wana kila kitu lakini mpaka leo wanataka kuolewa, wana miaka mpaka 70. Kichofanya huyu bibi aolewe, kwanza tabia yake. Ana tabia nzuri. Nakumbuka kuna siku nilienda mafinga, shemeji alinipa chakula cha jioni vile mimi. Akasema mume wangu yuko busy, sisi wanawake huku ni wakarimu. Kula. Ulikuwa sio ugali na nini na kuku eh? Nikala. Nashukuru sana shemeji. Mnavyomuona hivi roho yake ni kama pamba. Si unajua hamna pamba nyeusi. Roho yake kama pamba. Alafu pia kampata mume pia mcha Mungu. Naomba makofi mengi sana kwa nani. Huyu sio malaika, naye ni binadamu. Kuna watu pia aliwakosea, lakini leo nisikia pia kuomba samahani, na pia mpaka sisi tumekuja tunaamini kweli ni siku yake. Wanawake wote naomba mumpige makofi mengi na vigelegele vya kwao. Alafu wakati naingia bi harusi kasema kama simu yako ya kichina usipige picha utakutoa vipele. Umejuaje? Bi harusi ni nafasi yako ya kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki, lakini ukianza na mumeo, wako zako pia wako pale umefurahi. Kuna ndugu wamekuja pia, kuna marafiki zako, kuna rafiki zako mpya na miaka 50 mpaka leo hajaambiwa hata dada naomba nikutolee barua. Si ndio? Wewe umepata bahati sana, ni msana mkarimu. Una kila kitu ambacho Mungu anataka na binadamu ambaye anataka. Mimi binafsi shemeji najua kwenu kuna mdogo wako. Mimi bado ni bachelor. Ndio. Process azotumia John na mimi nitatumia hizo hizo. Naomba uwatambulishe ndugu zako, jamaa, marafiki, na pia usiwasahau maadui, kwa sababu huwezi kuendelea bila kuwa na adui, tudanganyike. Na sisi wa Tanzania roho mbaya ilianza toka kwa babu zetu. Hata kwenu ukikao, mimi ukikatika babako anatoka nje. Mbona kwa mzee John unawaka? Ile ni roho mbaya. Roho mbaya kwa Kiingereza inaitwa selfish. Ukitafsiri ni muuza samaki. Sele kuuza fish ni samaki. Kiingereza rahisi sana, usitumie nguvu. Ukielewa tu kinakuja chenyewe. Shemeji karibu sana.